Kuna mtu moja peke yake anaunda pesa, na huyo ni mtu anaitwa Delaru na anaishi pale Nairobi. Sisi wengine wote ni tutoe jasho ndio tuone pesa. You cannot make money, you cannot print money. So jameni, tafadhalini, magavana, tumieni ile mko naye kwanza sawa. Yeah? Yeah? Sisi wote tupambane na ufisadi, badala ya pesa kuingia mifuko ya wachache na kunonesha tumbo zao, fanyinieni wananchi kazi. Nene wode la mera. Na mimi nasema, kama bunge ama seneti munasema waongezwe pesa, sawa sawa, kateni mishahara yenu, fanya yale mengine, mupatie county pesa. Mimi sina hiyo pesa. Sisi hatuna pesa. Tumewagawia kulingana na ile ambaye iko. Hatuwezi kuenda kuunda pesa. Hatuna factory ya kuunda pesa. Tunaelewana?